Assalamu alaikum, hello, karibu tupike mahamri kilo 2 pamoja na mambo ya kuzingatia. Haya ni mahamri ya Eid na watakieni Waislamu wote Eid Mubarak na wapendeni sana sana. Alhamdulillah kwa kufunga mwezi wetu mtukufu. Basi tuenjoyeni Eid yetu kwa mahamri haya matamu sana. Ikiwa ni mgeni hapa, tafadhali sana na kuomba usubscribe, like hii video guys, nasaidia sana kujua channel yangu. Kwa kuanza basi pasua unga wako wa kilo 2, weka katika beseni lako. Baada ya kupasua unga wako, yani hapa nilipika nyumbani kwetu kijijini. Baada ya kupasua unga wako weka iliki, baada ya kuweka iliki fuatilia na kuweka hamira, itategemea na kiasi cha joto kiliopo sehemu ambayo uko. Oh, sorry guys. Kabla ya kuweka hamira nimeweka sukari. Baada ya kuweka sukari ndo nikaweka hamira. Kama nilivyosema, hamira inategemea na sehemu ya joto ambayo uko. Ikiwa uko sehemu ambayo ina baridi, unaweza kuongeza hamira zaidi ya hivyo. Ikiwa uko sehemu ambayo ni ya joto, basi unaweza ukapunguza na kuweka kijiko kimoja chakula. Baada ya hapo basi chukua mafuta yako. Hayo ni mafuta ya kula, sijayapasha moto. Ni mafuta tu ya kawaida, nimepima kiasi cha nusu kikombe. Baada ya hapo basi changanya vizuri unga wako, hakikisha unauchanganya kiasi cha dakika 3 mpaka 4 ili sukari ilainike na kuchanganyika vizuri na unga, na hilo ni jambo la kwanza la kuzingatia. Hakikisha unakoroga unga wako vizuri sana kabla ya kuweka tui lako ama maji yako ama maziwa yako. Baada ya kuchanganya unga wako vizuri kama hivyo, chukua tui lako la nazi. Nimetumia tui la nazi la Azam, unaweza ukatumia maziwa, vile vile unaweza ukatumia maji, vile vile pia unaweza ukatumia tui. Uchanganye vizuri unga wako. Baada ya kuchanganya vizuri, utaanza kukanda ili mpaka ushikane vizuri. Yani huu ulikuwa ni utamu wa Eid jamani. Raha ya Eid tunaijua wenyewe Waswahili ambao tunakwenda vijijini kuenjoy Eid. Huyu anapika mahamri, huyu anapika donasi, huyu anapika chapati, yani ni raha kabisa. Kande vizuri unga wako mpaka uwe mlaini kabisa. Yani hapa nilikanda kama dakika 20 hivi bila ya kupumzika. Kama unavyoona hapo, unatakiwa dishi lote liwe unga wako umeingia kwa pamoja. Kama unavyoona hapo, unga wetu upo tayari. Hakikisha umetayarisha sehemu ambayo utakayoeka madonge yako ili yaumuke. Kama unavyoona hapo inafanya kama bubbles hivyo, hapo ndo utajua kuwa unga wako uko tayari kabisa. Kata shapes unazohitaji wewe mwenyewe. Unaweza ukakata shapes za pembe 4, vile vile unaweza ukakata shapes za duara. Haina tatizo lolote, hapo ni wewe mwenyewe vipi unahitaji mahamri yako yawe. Wapenzi wangu, subscribers wangu, ikiwa umeipenda hii video, usiache kuniachia like yako. Inasaidia sana ukuaji wa channel yangu, vile vile inasaidia sana video yangu iende viral. Like hii video wapenzi, na ikiwa ni mgeni, usiache kusubscribe. Baada ya kusubscribe kuna kengele inakuja hapo pembeni. Usiache kuigusa ili upate notification kila ninapo upload video zangu. Baada ya hapo basi utakata madonge kama hivyo hapo katika video. Baada ya kukata madonge yako, hapo nilikata madonge ya pembe 4, vile vile kuna mmoja akawa anapenda mahamri ya duara peke yake, nikafanya madonge ya duara na madonge ya pembe 4. Baada ya kumaliza kutengeneza shapes zako, maduara yako, utahakikisha umetayarisha sehemu ambayo utakayo kuumishia unga wako. Baada ya hapo basi utapaka donge lako unga kwa juu, kisha utaweka sehemu. Kama unavyoona hapo kuna mahamri madogo, madonge madogo na madonge yenye ukubwa. Kisha funikia vizuri na wacha mpaka unga wako uumuke vizuri. Kama kiasi cha nusu saa, itategemea na sehemu ya joto ambayo upo. Baada ya hapo kama unavyoona unga wetu umeumuka vizuri kabisa na upo tayari kuendelea na hatua nyingine. Chukua unga, nyunyizia kwa juu, kisha sukuma kama hivyo. Lakini mimi sitaongezea unga kwa juu kwa sababu
madonge yangu niliyazungushia unga ule wakati wa kuumusha, nilizungushia unga kwa juu kidogo. Hakikisha mafuta yako yamepashika moto vizuri, hilo ni jambo la pili la kuzingatia. Ukiweka mahamri katika mafuta ambayo hayajapata vizuri, basi mahamri yako yatanyonya mafuta, hayatavimba vizuri kama yangu hayo hapo katika video. Na moto unatakiwa uwe mkali, usiweke mahamri yako katika moto ambao hauna nguvu. Kata kama hivyo, kisha ukishamaliza kukata, anza kupika mahamri yako mama. Kama unavyoona yameumuka vizuri, yani hadi raha. Yameumuka, baada ya hapo yakisha kuiva vizuri na kupata rangi nzuri kama hivyo hapo katika video, utayatoa, utaweka pembeni, utaendelea kupika mengine hivyo hivyo mpaka utakapo kumaliza mahamri yako yote. Kama unavyoona yamekuwa malaini, yamekuwa soft, ni matamu sana sana sana. Jaribu na wewe unipe feedback yako. Natumia Nachela's Kitchen. Asanteni, kwa herini.